Now away from matters politics, a 30-year-old man is being held in police custody after stabbing a 20-year-old colleague in the neck of a political wrangle in Wiyoni Village, Lamu County. According to Lamu East OCPD Geoffrey Osanan, the suspect fled the scene, but they were able to arrest him with the help of the locals. The family of the deceased is calling for justice. Kimambo ya siasa kivyao tu vijana mtaani, so kilitokezea kutoelewana kati yao, ndio mmoja kati yao vijana alikasirika, akaenda kuchukua kisu akaja kudunga mwenzake kwenye shingo. Tutafanya uchunguzi wetu tujue kiini hasa ya wao kuweza kukosana kiwango kama mpaka wakadungana visu. Na hakika tuko na maofisa wa usalama ambao wayapeleleza haya mambo, na baadaye tutapata ripoti na sisi tutawatia wao ili sheria itukue mkondo wake. Lakini twasikitishwa kwa haya mambo, ni mambo ya kikatili, na sisi tuona magaidi wa kumwituni, kumbe pia hapa kisiwani pia kuna magaidi.